ningependa kuishi wana Kenya Merry Christmas followers wangu wote kwa Facebook, kwa Twitter, nikiwaambia I'm wishing them Merry Christmas and also maybe Happy New Year kama kwa tumepatana, lakini nikasema tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru wafuasi wetu wale tulikuwa pamoja nao wana Kenya wote, hata diaspora kutoka America, Finland, Australia, all the country. Tuseme Mungu ni mwema, ametufikisha Christmas njema. And we are very happy. Na tusiwache kufikiria mambo ya kujiweka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ametufikisha hapa. Hasa wana Kenya, ningewaambia majua tumekuwa na siasa kali, tumekuwa na COVID. Lakini haya mambo yote Mungu ametupitisha wale tumeweza kuweko. Na hata wale walituacha ambao tunawapenda, waweza kutuacha. Ujue zote ni mpango ya Mungu, na tutakuwa na hawa siku moja mbinguni. Kwa hivyo wale tuliko tushukuru Mungu na tuweke amani. Amani ni kitu ya muhimu sana. Na ningeomba zaidi kila mtu akumbuke mwaka mpya tuweze kujiandaa kwa amani. Kila mtu ajichunge na aweze kuona ni kazi gani amefanyia nchi yetu ya Kenya. Kuna msemo ambaye rais wetu ambaye alituacha, Mwai Kibaki, ambaye ni very famous kwa simu, anasema mama alikuwa analia asaidiwe, na Kibaki alimuuliza utasaidiwa na wewe utasaidia nani? Tabu zako tunazijua. Kwa hivyo hata sisi tujue kitu moja. Tusitegemee rais peke yake he can change this country. It's all of us. Kila mtu ana nafasi ya kuweza kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Kama ni mambo ya security, you are involved also in the security. Security ya kwanza inatoka kwako. Kama ni mambo ya ajali, mambo ya bodaboda, tafadhalini mchunge tuweze kumaliza watu wetu kwa hii Christmas kwa harakati za kuweza kupata pesa za haraka. Matatu, the same. Kila mtu achukue nafasi ya kujua ni kitu gani anafanyia nchi yetu. Ndio siku moja akumbukwe kwa faida ya kufanya kitu ambayo amefanya ni ya kusaidia. Ni ya muhimu sana, rais wetu anafanya bidii kubwa sana. Na ile bidii anafanya, tunahitaji tujue si jukumu lake peke yake. Na nimerudia hiyo, ni jukumu yetu sisi wote. Nawashukuru mpaka wale wanachunga wale wako na wagonjwa. Unajua kuna watu wako hospitali. Unajua kuna watu hawana chakula. Najua kuna watu wako kwa insecurity. Wewe ambaye unajiweza, kwanza kusaidia wamama ambaye wajiwezi na watoto, na mama ambaye wamewachwa na wale wanaweza kuwasaidia. Hii yote tushughulikie. Kula yako, lakini chunga jirani wako. Kama kwako kuna nuka chapati, please hakikisha jirani wako pia ataweza kupata kitu ya kukula. Ni ya muhimu sana kwa watoto wetu waheshimu. Siasa mingi sio wakati huu. Tutaanza siasa ikifika Januari. Tutaanza kuzungumza mambo. Si kusema hakuna mambo imeenda vibaya, si kusema kuna mambo haijaenda mzuri, si kusema kuna mambo haijapatikana mazuri. Yako mengi. Na tunashukuru mengi ambayo yamefanyika. Kwa rais wetu amefanya kazi nzuri sana. Lakini sisi ambaye tuko naye tujitahidi kumsaidia ili aweze kufaulu kwa kazi yake na nchi yetu iweze kufaulu. Pia watu wa upinzani, ningeuliza ni upinzani ya kupingana mambo ambaye ni ya kurekebisha serikali, lakini si ya kuharibu serikali. Ningetaka tu kutaja nikimalizia, siwezi kusema mambo ambayo yalifanyika kwa siasa. Muende kwa Facebook ya mheshimiwa Embakasi Babu Owino. Msiulize mtu swali, msikize Babu Owino. Ni ya muhimu sana msikie mpango wenye alikuwa naye. Na ni mzuri Mungu kuguza mtu anatapika. Anatapika mambo yote yalikuwa na mpango. Babu Owino ametuambia mpango yao yote ile walikuwa naye ya kuchukua serikali na nguvu, ya kushika chepukati, ya kuiba kura, kila kitu yote. Muende kwa Facebook ya Babu Owino. Na media inafanya mzuri kurudia. That is where the answer is. What was the plan? Ndio naye sisi ambao tumeingia kwa serikali tuko UDA. Tusione ushindi yetu. Tuone ushindi ya Mungu.
kwa sababu hiyo mitego yote na deficit na vile Babu Owino anasema mpango walikuwa naye is not us, that was God. Kwa hivyo tushukuru, tuseme hii serikali sio yetu, ni ya Mungu na ni Mungu alituachia. Kwa hivyo tuwe polite, tupende watu wengine, na wale wanataka kujiunga na serikali tuendelee kuungana pamoja mpaka tungoje miaka 5 utakuwa na msimamo wako baadhi utakuwa, lakini for now tujenge serikali ili tuweze kuwa pamoja sisi wote. Hasa ni mtibali na waomba na ninawashukuru kulifanya amani ya kutosha. No bloodshed, nothing went wrong. Na hiyo ndio tungetaka. Tuheshimu Mungu kwa sababu hakuna bloodshed, hakuna matusi yalitokea ni mtibali kwa sababu ya siasa. Na hiyo ndio tunataka kwa Kenya mzima ukae kwa njia hiyo. Nawashukuru sana. Muwe na Merry Christmas and a new year. God bless you. God bless Kenya.